Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, iwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Chomoza, a hub of hope. Chairman, mambo vipi? Safi. Kule tumeongea vitu vingi sana. Anatamani hapa tuongee kuhusiana na muziki. Kuna tetesi nimezipata kwamba unategemea kufanya some collabo. Kuna collabo ambazo umezifanya kutoka na mtu Kongo. Nimesikia una plan unataka kwenda Nigeria kufanya fujo kidogo. Lakini pia nimeona umekuwa karibu sana na Zabron singers. Kuna kitu chochote kinakuja? Ni kweli nimefanya kazi na Zabron singers. Nimefanya kazi Kongo na msanii mmoja huko, nisiseme saa hii. Sawa. Nimefanya kazi tena Nigeria na msanii wa kike mkubwa tu. So mimi niliamua mimi sina talanta, sijui kuimba peke yangu. Sawa. So mimi siimbi kuonesha watu ninajua kuimba. Mimi naimba tu kama tutafanya na mtu na iende. Kazi ni, yani sababu yangu ni iende, si kuonesha ninajua. Okay. Mimi sina sababu ya kuonesha ninajua. Okay. Tukizungumzia collab yako na Muhando. The moment Muhando amemtafuta, kwanza alijisikiaje? Lakini pia ilikuwaje hiyo siku? Muhando akiwa Kenya, akiwa mgonjwa, sisi tunajua Muhando amechangia pakubwa sana kwa wasanii kama sisi. Okay. Kwa kutia moyo. Amekuwa mbele, kipao mbele sana kupigania muziki wa gospel. Sawa. So, wakati tulisikia ni mgonjwa na ako Kenya. Ndio. Sisi hatukuwa nahitaji mwaliko, ndio tuweze kumshughulikia. Ndio. So sisi tulijitolea, tukasema dada yetu tunasikia kwa mahali fulani. Sawa. Tukaanza kumtafuta. Sawa. Wale walikuwa wamemficha kwa uzuri tu, ndio asikwe distracted na watu. Tukamtafuta, tukampata. Rose alisikia vile tumemtafuta. Wakati alitoka alitutafuta sasa. Sawa. Akatuambia, mandugu zangu, asante kwa kunipenda, kwa kunijali. Then kutoka pale tukasema, mimi na yeye tulikuwa tumeongea kama miaka 10 iliyopita kufanya kitu na hatukuifanya. Sawa. Ile wimbo nilimpatia miaka 10 iliyopita tufanye na hatukufanya. Ndio hiyo tulifanya. Ikakuwa walionicheka wanaona haya na ikakuwa hiyo wakati ndio hiyo wimbo unafaa. Kwa sababu ulikuwa unaongelea story yake. Okay. Okay. Yes. Safi. Turudi hapa. Nimeona umefanya na Martha Maipaja. Chairman, ukifanyaga unaga jambo dogo. Video naona unagaramia sana. Inabidi. Kwa nini? Kwa sababu mimi napenda vitu za excellence. Mungu wangu, Yesu wangu. Ndio. Ni Yesu wa excellence. Okay. Kwa sababu kwa mathematics, hesabu, ndio Yesu ndiye anaongoza. Kwa vitu vizuri, Yesu ndiye anaongoza. Mbinguni, vumbi ni dhahabu. Vumbi ile watu wanakanyaga mbinguni. Kama mbinguni kunanyesha mvua na tutakuwa tunavanga viatu, ile matope tutakuwa tunapanguza kwa viatu zetu mbinguni inakuwa ni ya dhahabu. Ambayo ndio kitu ya duniani cha gharama zaidi. Ndio. So mimi napenda kuwekeza kwa gospel kwa sababu nawekeza kwa kazi ya baba yangu. Ndio. Mimi nilikuwa yatima, nilitupwa na wazazi. Mamangu alinitupa, babangu alifariki, sikumuona. Kutoka kuwa yatima niko nayo. Ndio. Nani aliyenipa? Mungu. Peke yake. Basi kama Mungu ndiye alinipa, kwa nini nione vibaya kurudisha kwa ule mwenye amenipea? Si atanipatia zaidi? Kabisa. Basi. Haya. Ukiachana na hilo, umekuwa ni mtu ambaye ukifanya jambo linaenda mbele. Kwa nini kumekuwa kidogo na sitomfahamu kati ya wewe na Wilipo Bahati? Huwa mna matatizo ama tu inatokea? Hao ni marafiki zangu. Tunapendana kama Wakenya. Sawa. Na tunaongeanga sana. Sawa. Lakini tukifika mambo ya kazi ya Mungu, tunakosana sana.
kwa sababu vinawaambia wao ni wezi. Wao ni wezi. Ukweli. Waliokota sadaka, wakaondoka na sadaka, wakaenda kununua magari mazuri ya kwenda kutisha wasichana kwa club. Sawa. So huwezi chukua pesa ya kanisa yenye watu wamejitolea kwa sababu wamependa Mungu, ununue nguo. Hiyo nguo uende kudanga naye hapana. Si vizuri. Tunakosana tu kwa kazi na vile. Lakini we are friend. Kabisa. Kwani mimi naweza kuwa nasema namtumikia Yesu na nichukie watoto wa Yesu? Na uwe na beef na mtu. Iwezi. Okay, kwa hiyo ile ni kwamba wakati wa kazi unapoona amekosea kama chairman, unamwambia ukweli. Kabisa. Na siwezi ogopa. Matamanio yako kwa sasa ni nini katika muziki wa gospel? Mimi nataka tu tungangane tufanye zile matamasha kama zile wasanii wa kidunia wanafanya. Kubwa. Zinajaa ma stadium. Sawa. Watu wanakuja wanabarikiwa na wanaokoka. Ndio tunachotaka. Ndio sasa. Tuweze kuguza hiki kizazi. Hiyo inahitaji investment kubwa sana. Umejipangaje kwenye hilo? Mungu, Biblia inasema Asante. Thank you. Na ulete maji 1 liter warm. So, Biblia inasema hivi. Ndoto ambayo imetoka kwa Mungu lazima ikuwe ni ngumu, ni kubwa sana kiasi kwamba wewe uwezi peke yako kuitimiza. Unahitaji yule aliyekupa ambaye ni wa mbinguni, ambaye ni Mungu, ndio itimize. Zile ndoto ambazo unaona watu wanakula, wanashiba, wanaota, ndio ambazo hawahitaji mtu yote mwingine, hata hawataki mambo ya Mungu, watatimiza wenyewe. Hizo si ndoto za kutoka mbinguni. Okay? Ndoto za kutoka mbinguni zinahitaji nguvu, uwezo wa mbinguni kutimiza. Okay. Sasa hiyo ndoto ya kufanya hivyo ni ya mbinguni, ambayo kiasi kwamba najuaje ni ya mbinguni. Wasanii wa gospel hatuna uwezo wa kufanya hizo vitu na pesa zetu. Tunahitaji Yesu atupe pesa, na Yesu ametuambia tuanze, atatupatia pesa. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba hii ndoto lazima siku moja itimie? Si haitakaa sana. Kwamba uwe na gari kubwa, management kubwa kukusaidia kuhubiri, kuandaa hivyo vitu. Unaamini hilo? Kwa sababu mahubiri yamebadilika. Mitindo imebadilika. Sawa. Mambo yamebadilika. Sawa. Lazima pia wasisi wa Kristo ama wale wa mcha Mungu tubadilishe njia ya kufikia watu. Okay. Umeelewa? Okay. Kama watu wanapenda watu ambao wamevalia nguo smart, lazima pia sisi watu wa Mungu tuvalie nguo smart tusikilizwe. Na kwa kweli Mungu wetu si mchafu. Umeelewa? Nakuelewa. So Wakristo lazima tuanze kupenda vitu vizuri. Setup nzuri. Stage iko na smoke. Yes. Iko na screen. Yes. Yaani watu wakikuja wanauliza, hiyo ni event ya kampuni gani? Wanaambia hiyo ni event ya kampuni ya Yesu. Yaani ni ya Yesu, alihubiri kampuni. Anauliza wenye inakaa smart hivi. Nasema sasa siku hizi Yesu lazima arembeshwe. Kwa sababu Mungu wetu anatupa kila kitu. Mbona tusipambe madhabahu? Ndio. Umeelewa? Na watu hapo hiyo ikikaa mzuri hivyo smart, watu wanaongokea hapo. So that mtu asiende kuona vitu vizuri viko kwa bar, vitu vizuri viko kwa club, kwa wasanii wa kidunia. Nimeona ukiwa unawasaidia waimbaji wengi hapa nyumbani. Katika waimbaji ambao unadhani ulikuwa unatamani sana kufanya nao kazi, alikuwa ni nani kwenye maisha yako? Nani ulikuwa sema juu? Shusho, Muhando. Ambao ndoto yako imeshatimia. Shusho, Muhando na Zabron, Good Luck. I think Luaga, Martha Mwaipaja. Yaani hao wasanii wote kwa sababu nyimbo zao zote kuna moja. Kuna ule mzee aliyeimba tulikuwa walevi kuliko wewe. Cosmos Chidumule. Sasa huyo peke yake ndiye imebaki. So wote nyimbo zao zinaniguza. Sawa. Sawa. Tukiwa tunamalizia hapa. Nini wito wako kwa wasanii wa gospel Kenya? Lakini nini wito wako kwenye hiki kiwanda cha muziki wa injili hapa nyumbani Kenya? Mimi wito wangu ni kuweza kuonesha utu uzima. Na yani utu uzima inamaanisha vijana ambao wametoka sasa hivi, ambao wanajua kuimba kunishinda, ambao wanajua style hata kudance kunishinda, cheza mitindo nini wananishinda. Because lazima wanishinde. Unajua wamekuja saa hii. So hao vijana wananishinda hizi vitu zote. Wito wangu mbaya na feel Mungu ameniita ni kukaa na wao, nitangamane na wao, niwaoneshe utu uzima vile wanaweza tumikia Mungu bila kujichanganya na dunia. Wako duniani lakini watumikie Mungu. Ili ndio waoneshe mwangaza.
kwa dunia kwa sababu sisi ni mwangaza. Yes. Nikukumbushe kidogo. Kuna clip moja niliona kama ulikuwa unagombana barabarani hivi kama traffic sijui. Ilikuwa ni nini ile? Ni mtu ni jamaa fulani blogger alinivamia kwa sababu alikuwa huyo jamaa ni mtu anajulikana. Anajulikana, ni mtu blogger mkubwa Kenya. Okay. So alikuwa na misbehave akiwa mlevi. Mimi kutoka pale juu namjua na ananijua, nikamrushia mkono nikamwambia bwana wewe ni mtu star, unajulikana, watu wanakujua, utapewa. Ndio. So na mimi namngojea aje niombe. Tuko kotini. Lakini kesi chetu kiko kotini. Nitamsamea kwa moyo wangu kabisa. Lakini nataka hiyo kesi iende ifike mahali watu wanaifuatilia sana. Nataka vijana wale ambao because huyo jamaa aliyenivamia ana mwili mkubwa. Umeelewa? So anaonekana so nataka wale watu ambao kuna mwili mkubwa wajue hata ukiwa na mwili mkubwa huwezi piga mtu akona mwili mdogo. Sawa. Nataka wale watu ambao ni wanene wajue huwezi piga mtu ambaye ni mwembamba kwa sababu wewe uko na nguvu, wewe ni mnene. Nataka tukue, yani nataka Kenya ama Afrika Mashariki wale watu ambao wananisikiza wananifuatilia, vijana wale wananijua, nataka niseme hivi. Hata leo ukichukua license na upewe bunduki na serikali, huwezi enda kutisha wale watu ambao hawana. Ama kama uko na panga, ukata wale hawana panga. So lazima tuheshimu sheria. Na tukiheshimu sheria pia tunamheshimu Mungu. Because Biblia inasema cha Kaisari mpe Kaisari. Umeelewa? So Kaisari duniani amesema fuata sheria, usipige mtu. Usiaichukua sheria mkononi. Na Mungu pia anasema hivyo. Asante sana. Mungu akubariki Ringtone. Asante kwa dini mtupa. Yani hapa nimetaka Watanzania waone vile ambavyo umeweza kupromosha huyo samaki mkubwa. Alikuwa mkubwa mpaka nashangaa samaki alikuwa na hewa ndani. Alikuwa na pumzi. Kutoka hapa dira. Umemboromosha samaki kaka. Na ndio maana muda wote wakati unaongea mimi nilikuwa nakula brother. Kwa ni swala la kula nisamee. Kaka uko na talanta. Uko na talanta ya kula baba. Hapana brother. Mimi nakushukuru sana Ringtone. Na niseme Mungu akubariki. Kazi unaoifanya ni nzuri. Asante. Ukiwa na jambo lolote. Yes. Kabla hujaanza kulileta Tanzania, waza Chomoza. Asante. Na usisite kunipigia simu. Tena unipigia pia nahitaji 1, 2, 3 vifanyike. Okay. Baza sisi tuko tayari. Naweza anza sasa hivi? Anza hata sasa hivi. Tafadhali niko na jambo moja. Pale Tanzania. Nataka shamba ya eka 10. Ni hilo? Basi fuata procedure. Basi asante brother. Sawa. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanajua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kede kede, wanalizika na upendo huo. Bila upendo una kipimo chake, wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Hapo ndipo upendo hupimwa. Chomoza, a hub of hope.